labda kivyako tu, manake hiyo ndio jambo ambalo linaweza kuleta watu wa mlima pamoja. Kivyako, unaonaje mambo ya nani kingpin, nani ndio si kingpin? Hiyo inarudisha nyuma ile, kama jamii ama ile, ile kitu ya muhimu kwa sasa si kufikiria nani atakuwa kingpin. Ile kitu ya maana ni umoja wa nchi, ni upendo wa nchi, na vile watu watakuja pamoja. Ningetaka nikupatie maneno mazuri, na maneno mazuri inatoa nyoka pangoni. Si kuongea maneno ya nani atakuwa nani hajakuwa. Ile kitu sasa mimi nimeanza kusimama naye ni umoja, na yule atakaye kuunganisha watu wote wote pamoja na kuwaonyesha upendo na kuwaonyesha njia, huyo ndio kiongozi ambaye atakuwa kingpin wa Mount Kenya. Na kwa sasa, na kwa sasa tuko mbioni kuwaleta pamoja wote, na ninaamini mwisho kabisa mimi nitakuwa nikimaliza hii kazi, maana wengine wote sioni kama kunaye yako tayari. Wengine wako biashara zao nini na nini, na mimi niko tayari kushikana na watu wa mlima, kuwaonyesha njia, kuwajulisha tunaenda wapi, tunatoka wapi, na kuwafunza maneno ya biashara ili tusimame imara kama mlima. Uko na swali lingine? Okay. Juzi chairman, yes, ulifanya mahojiano na Raila moja. Yes. Kama kwamba hivi karibuni ita launch your own party. Yes. Labda kuna mpango wa chairman maybe 2027 au 2030 kuendelea. Mama Chora. Unajua nimekuambia Left Valley iko na UDA. Wajaluo wako na ODM. Wakamba wako na Wiper. Hata hapa mlima lazima kuwa na unity ya chama. Lazima tuwe na unity of purpose. Kwa sasa sitaki kuambia itakuwa namna gani, lakini itabidi tukutane sisi wote sehemu zote ili tujadiliane, tuone itakuwa ni nini. Lakini nitawatangazia hivi karibuni vile kutakuwa, kwa sababu sasa tunaongea wazee, wasichana, wamama, na hata watu wa kanisa na watu wa biashara, tuone tunatoka na jina gani. Lakini naamini ya kwamba itatoka jina moja. Swali la mwisho tukimalizia. Yes. Nani ndio kingpin size wa mwisho? Size waje tuseme hii mambo ya kingpin, Uhuru hajaresign. Aba hajaresign hii kiti. Wakati Uhuru amekuja hapo akafanyika kingpin, kulifanyika sherehe kubwa sana ya kusema huyu ndiye. Lakini sasa ni lazima sherehe ingine kubwa kama hiyo ifanyike, ili tujue ni nani anashikilia mlima vizuri. Wote ambao wako na tamaa ya kushikilia mlima waje kwenye mkutano. Wananchi ndio watakaamua na Mungu wao. Sio kazi yangu kuamua. Ikiwa ni wengine ni sawa. Ikiwa ni sisi ni sawa. Lakini tunaomba, kila mtu anaomba kivyake, apate hii kazi ya kuunganisha wa Kenya. Asante sana. Swali la mwisho tukimalizia. Yes. Tunaona naibu rais amekuwa akipigania sana kwa Mount Kenya. Yes. Akisema anataka afanye kulima kwa Mount Kenya wafaidike. Maybe unadhani hiyo pia ni kujitengenezea nafasi yake kama kingpin kwa Mount Kenya? Mimi sitaki kuongelea mtu yote. Yeye ako na mdomo wa kujiongelea. Nafikiri hiyo swali ni vizuri kumuuliza yeye mwenyewe, kwa sababu sitaki kuingilia mambo ya ndani ya kiongozi yoyote, maana hata mimi sitaki kuingiliwa. So hiyo ni mambo yake yeye mwenyewe kama kiongozi. Na, yes.